Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video hii ya leo tutajifunza kupika badia za dengu. Naomba sana msisahau kusubscribe katika chaneli yangu na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapopost. Kwa kwanza recipe yetu tutakuwa na kikombe 1.5 cha unga wa dengu. Utafuatia kwa kuweka karoti moja iliyoparwa pamoja na kitunguu maji kidogo kilichokatwa na kiazi mbatata kimoja kilichoparwa. Sio lazima kuweka kiazi mbatata, au unaweza kuweka ambacho kimeshachemshwa. Utaweka na majani ya kotimiri kidogo, chumvi kijiko kimoja pamoja na baking powder kijiko kimoja. Utaweka maji kiasi na utachanganya. Hakikisha unga wako usiwe maji sana na wala usiwe mzito sana. Mchanganyiko wetu kama mnavyouona upo tayari, sio mzito sana wala sio mwepesi sana, na upo tayari kwa kuchoma. Utakanga katika mafuta wa moto wa kiasi cha kwamba badia zako zisibabuke kabla hazijaiva ndani. Hizi badia za dengu kwa nchi kama za Wahindi, Waarabu wanaita Pakora kwa jina lao, na huwa wanapendelea kuweka viazi kama mimi nilivyoweka. Inategemea, wanaweza kuweka ambavyo vimeshachemshwa au vibichi, lakini wakaviparapara au wakavikatakata. Tengeneza sosi ya ukwaju. Ni ukwaju ambao umeshachujwa, na utaweka katika sufuria au peni yako, na utaadi chumvi pamoja na pilipili manga na pilipili paprika kama utapenda, na utaacha ichemke mpaka itakapokuwa mzito. Hii ndio sosi yetu ambayo tutakulia na badia zetu za dengu. Ni nzuri na tamu. Sosi yetu iko tayari kama mnavyoiona. Imeshakuwa nzito. Nitaweka katika bakuli na kuhifadhi katika friji iweze kupoa, na baada hapo itakuwa iko tayari kwa kutumia. Unaweza ndo kula na badia zako au kitu chochote utakachopendelea, hata urojo wa Kizanzibari unaweza kutumia hii.